Muungano wa Kenya Kwanza unaongozwa naye Rais William Samoei Ruto upo mbioni kuweza kumuwinda kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga kwa kuweza kumwekea vizuizi njiani asije akaendelea na maandamano yake ya mass protest pamoja na mikutano yake ya People's Baraza. Hivi karibuni baada ya Raila Odinga kuweza kutangaza maandamano ya mass protest hapa chini, Bwana Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa ndani ameweza kujitokeza na kuweza kumuonya kinara huyo wa Azimio la Umoja wa Kenya kwamba mikutano ambayo yanaendelea kuanda hapa nchini ni kinyume na sheria, hivyo basi atakuwa anatuma maafisa wa polisi kuweza kuhakikisha kwamba wanapeana ulinzi mahali ambapo anakwenda. Hivi karibuni mpenzi mtazamaji, mnamo siku ya Ijumaa baada ya Odinga kuweza kudeclare mass protest hapa nchini, tuliweza kuona upande wa Kisumu palikuwa na hali ya mshike mshike hapa na pale, ambapo maafisa wa polisi waliweza kulazimika kuweza kukimbizana na wenyeji wa Kondele ambao walikuwa wanaandamana, ambao walikuwa wanalalamikia hali mbaya ya maisha. Odinga siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2023 atakuwa anafululiza moja kwa moja kuelekea katika kaunti ya Narok County ambayo inaongozwa naye seneta wa kaunti hiyo Bwana Lidama Ulikina ambaye ni kamanda mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, katika mikutano ambayo wanaendeleza hapa nchini ya People's Baraza kuweza kushinikiza maisha bora kwa Wakenya. Odinga amekuwa akishikilia kwamba aliweza kushinda uchaguzi uliopita na hivyo basi aweze akasitisha mikutano yake ya maandamano hapa nchini, na wameweza kuungana na taifa kama vile South Africa ambalo linaendelea ama ambapo muungano wa upinzani unaendelea kuweza kuikosoa serikali kwa kuweza kuandamana, na hivyo basi Odinga na yeye ameweza kuitisha mass protest hapa nchini, kitu ambacho aliweza kusema kwamba maandamano haya yataendelea hadi kipindi ambapo Rais William Samoei Ruto ataweza kuamua kurahisisha maisha. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 3, Odinga aliweza kudeclare kwamba itakuwa ni maandamano makubwa katika jiji la Nairobi, ambapo watakuwa wanakongamana na wenyeji wake ama wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kutokea pembe zote za Kenya kuja kuwapea mwelekeo zaidi.